sitoe maamuzi. Sawa, sitoe maamuzi. Mimi nda zangu ndaza kusikitiba. Tukijaliwa. Karibu baba. Inshallah. Mamkwe. Naba mkwe. Bibi salama lakini. Salama tu nyie. Habari za leo? Salama tu. Una jua kali uhangaika? Ah, unajua tena mahangaiko sasa hivi. Hivyo eh? Haya vipi bamkwe? Naam. Salama lakini. Ah, salama na shukuru Mungu. Ah, naona mara moja. Eh, nimekuja muda mrefu sana nimezungumza na baba pale. Sasa hivi ndaza. Haya karibu bamkwe. Haya haya. Kwa hiyo tukijadili shamba. Haya shamba. Unanitazama nini? Naona mamangu amekasirika. Muulize mwanao. Usiniulize mimi huyo. Ndio utakayemuuliza. Aibu kabisa mwanao. Kama hujalelewa katika maadili, mafundisho yote aliyokufundisha bibi yako, umeiacha kabisa? Kwa hiyo sisi ulituona sisi wajinga kabisa kukufundisha mwanangu kaishi na mumeo, sio? Umeona bora ya kwako? Mama samee. Unasemaje? Samehe mamangu. Nikusamehe mimi? Nikusamehe mimi au kusamehe mumeo? Eh? Nakuuliza wewe. Nikusamehe mimi au kusamehe mumeo? Kichachuli mchuzi umwage. Hakuna kitu kizuri kama kula ukawa kuna usingizi. Maana ukila na usingizi chakula hukioni. Mwanangu umenitia aibu. Angalia dadako kaka na mume mpaka kafariki. Lakini hali kutokea kama hili mwanangu. Umenivua nguo kabisa mwanangu. Mama samee. Sinati mwanangu. Mama samee. Sijafanya makusudi mimi. Bilisi tu kanipitia mama. Bilisi? Kila siku ndo msemo wenu bilisi, bilisi msimsingizie. Bilisi wewe uliofanya naye mambo ndo bilisi. Sio bilisi unosema wewe. Ah! Nitamtizamaje mkwe wangu mie? Akija hapa mkwe wangu anahichia na kida na hichia na kile. Leo mkwe wangu umemfanya hayo, nitakipata wapi? Au utaishi wapi sasa hivi? Ah! Wewe mtu mzima ulitoa nani vile kuniambia? Mpumbavu. Ah? Mpumbavu. Waitwa nani? Mpumbavu. Sasa wewe kilichokufanya ukashangaa nini? Hilo ni jina kama majina mengine. Kuna watu waitwa jembe, wengine waitwa chui, tuseme wale watu. Mimi namuuliza tu. Basi hilo ni jina kama jina jingine. Tulia. Mama, kaniombe msamaha kwa mume wangu. Nikakwambia msamaha mie? Sifanyi kazi hiyo.
kabisa kabisa sifanyi. Utenda ifanya mwenyewe. Ulipoyafanya nilikwamie sipo. Umeyafanya mwenyewe? Mazalo umelikoroga utalinywa. Kabisa? Sitofanya kazi hiyo. Dadako hata siku moja haja kuleta kesi hapa. Hata siku moja mpaka mumewe kafariki. Wewe ndo nani? Eh? Wewe ndo nani? Ah, Asanati. Mama, nimeenda kwa mgeni wa nani mie mama. Sikufikiria kama salamu yangu utanifanyia hivi mie. Nilikuamini, nilikupenda mwanangu. Leo mwanangu akunisaliti kwa mwanangu. Ukamfanya mumeo hivyo mwanangu. Kwa shemeji yako mwanangu. Tamaa gani mwanangu? Ulikuwa hupati chochote kwa mkuu wangu? Niambie basi. Ulikuwa hupati? Hakuhudumiki mkuu wangu? Mama. Sasa kitu gani kilichokufanya hivyo? Asanati. Tena nalia nini? Mami, najuta kwa nilifanya mama. Umeyataka? Usingeyapata hayo. Unanitoa chozi mwanangu. Dadako haja kunitoa chozi hata siku moja. Majirani mmetambia dini ni Asanati mwanangu. Nitawaeleza nini majirani Asanati? Asanati, Asanati gani hiyo mwanangu? Mama niambie, mama yangu atakata kunisikiliza. Mama hataki kunisikiliza mama, mie nani atanisaidia mama? Utamtafuta. Mama usiseme hivyo. Usinisogelee. Usinisogelee. Mama mienda mwana wende. Wananga dafte jiwe. Tena niache. Ushasikia tena niache. Mwangalie vile. Tena niache kabisa.
Mpumbavu. Mpumbavu. Mpumbavu ni wewe? Mie. Habari za asubuhi? Mpaka sasa alhamdulillah nzuri. Wajisikiaje? Hivyo hivyo. Kwanza nikwambie kwanza inkuwa heri mie kukukuta hapa saizi. Na lengo na madhumuni ni kutaka kujua kuhusu hii safari yetu. Bibi hali. Salama. Upo? Na nipo. Naona hapa kijijini siku hizi huonekani sana siku hizi. Kuna nini? Nipo bana. Ah? Mambo tu. Haya, sasa. Yaliopita ndugu yangu si ndio ile. Tugangia jayo. Nilikuwa nataka jini kuombe radhi. Kwa yale yote yaliotokezea. Mimi. Ni wewe pika faki. Nishakuwa na maana sasa hivi. Haya, nakusikiliza. Tuyaachilie yale yaliopita, lakini tukumbuke kwamba sisi ni binadamu. Na binadamu maisha yote watu wanatakiwa wakae kwa wema. Kwa hiyo mimi ninachotaka mimi nikae chini nikuombe radhi. Hii safari yetu ingiwa ni kipindi kibaya. Safari ingiana na kusi. Kusi yavuma akata miembe. Na naogopa mimi kuja kukuchukua. Tukaanza safari chombo kikeja kikafumuliwa uwindo. Na mimi ndicho kwa sikitaki nikuja kuambiwa na hoza ni mzembe. Unifahamu sijui. Na hoza tusifanye masiara. Baba ni pemba si badogo na kuhusiana na bovu. Avuma kama zaruka. Wewe angalia tu tukenda tukivua sasa tukirudi roho mkononi. Ah hilo lipo. Sasa yeye atakaje? Ushauri wangu ni hivi. Huyu mpumbavu kwanza tubaki naye hapa hapa nyumbani. Ah! Ninyi huko usinipeleke. Huyu ni mwanangu. Na hele kwa kuji kukai na isiye. Sasa, tuyo kusio muna lakini. Na kwambia bibi, huyu kanletwa asafirishwe. Kwa hivyo, utaka kusima kwa kukai na isiye. Haya ni majukumu mengine, mbubia kufa huyu siye dola kena wabi. Sasa, na hii tano yangu hapa. Watakuja hatu sasa hivi. Nige unwafuku nienka. Sitaki wajoni kute hapa. Kwa hiyo, ninachotaka mimi, tuende pale dakika 15, tukayazungumza, tukishazungumza. Wewe uende safari zako na mimi ndugu zangu hapa njenifanyi kazi zangu. Tuende wapi? Kwako? Nyumbani kwangu pale mara moja. Ah, mule siwezi kwenda. Mule kuna mkeo. Na mkeo anajua kama mimi ndo nimekufitinisha. Nimewafitinisha nyinyi. Alafu sasa hivi niende kwako. Nikaongee mkeo yupo? Haiwezekani. Siwezi kwenda. Sasa nisikilize. Mimi si ndo mwezio. Na kuomba. Twende. Ah. Hiyo hapana. Ah? Hapana. Naikesha huyo mtu ambaye kwamba wewe unamfikiria akakutilia fitna au utaonekana wewe ni fitna? Hayupo kwa sasa. Mimi nakuomba tuende zetu nyumbani kwa zungumze. Hata kama hayupo, pale ni kwake. Kwa hiyo lazima atakuja. Akinikuta, mimi nitaweka wapi uso wangu? Eh? Ah, sitagongombanisha na watu sana bana. Ni kweli pale ni kwake. Lakini kwa leo na kesho na kesho kutwa hayupo. Inaimaanisha kwamba huyu mtu hayupo kabisa. Kashaondoka. Eh. Ndio maana yake. Ah, kama ni hivyo tuwe zetu. Hai, hujanichukua vitu vyangu kwanza. Usina muona. Lakini si mimi tutawewa muona, sio nda baharini wewe. Sawa, wewe mvushe. Mimi nitasubiri hapa. Wewe ndio ukaitwa kichachuli. Nesende. Sasa kama hundi pemba, vaa nguo za baharini na mpumbavu ukavaa nguo za baharini, twende zetu baharini tukavue. Yangu yanishia. Hiyo ndio kazi yetu. Rasilimali ya Zanzibar ni kilimo na uvuvi. Nini sasa? Maguo. Pamoja na yote. Ndio mnaona. Yaani siwezi hata kuingia. Nyumba iliyofanya fitina mimi mpaka mmefarakana na mkeo. Alafu tena ningie humo? Ah, mimi naona kama bado yumo. Siwezi kuingia. Siwezi. Hicho unachotaka kuniambia
kukizungumza, kukiwakilisha, basi niwakilishie sasa hapa hapa. Siwezi kuingia ndani. Sikiliza jinga faki. Hii nyumba unaoikataa kuingia wewe ni nyumba yangu mie. Na humu ndani huyo mtu unaosema wewe hayumo, yukwao. Sawa sawa? Sasa ikiwa wewe hutaki kuingia humu ndani, una hilo utakalo. Sawa? Nitakuzungumzia hapa hapa. Usiwe na wasiwasi. Jinga faki. Nakusikiliza. Nasema hivi. Kipindi cha nyuma uliniambia kitu kikaniingia ndani yake. Lakini sijataka tu kukifanyia kazi. Na mimi niliona athari yake juu ya kitu kile. Na nilikudharau, nikakukejeli. Lakini leo na ujua umuhimu wako. Kwamba wewe uliniambia kitu mimi nikakidharau, leo hatima yake mimi nimepoteza familia yangu. Kwa hiyo leo hii ndugu yangu nakuomba radhi. Usinichukie na wala nisikuchukie. Sawa sawa eh? Kwa sababu jinsi tulivyoondokeana pale mpaka leo taida salamu kwa kutana umajani. Ile salamu kunipa washindwa. Na mimi ile salamu kukupa vile vile nashindwa. Sasa tusifikie huko sisi binadamu, sisi tupita tu hapa duniani. Wewe tuncheza pamoja hapa mitaani. Sio kukaa hivi bena mimi na wewe. Tukaa tusemeseshane. Hata ukipita hapa pangu kuja kuniomba angalau yale maji ya kunywa, washindwa. Tena nakupa fursa ukiliona jingine kama lile. Mikono miwili na miguu miwili. Njo uniambie nijue na likinga vipi. Lile ningeliamini eh, na nikalichukua mikono miwili, basi lile sindefikia pale popote. Ningelisawazisha siku zile zile. Lakini liliacha mimi nikaliporuzia na likaenda. Sasa mpaka likaharibika. Nisikilize na mimi. Ndio. Mimi toka siku hiyo. Nilipofikisha ujumbe, nimemaliza, yameisha na nimesahau. Mimi sina tatizo na wewe. Ndio. Ushanifahamu? Mimi nilikuja kwako kama mjumbe kukufunulia yalokuwemo ndani ya ndoa yako. Lakini ulimdharau na ukanipuuza. Mimi yote sikujali. Eh? Kwa hiyo sasa mimi nimefanya kazi yangu ambayo ilikuwa inanibidi nifanye. Kwa hiyo yangu yamenishia na siwezi kufanya tena na sirudi tena. Nimemaliza. Ushanifahamu? Kuwa na amani. Ndio. Umefahamu? Nishakuelewa. Mimi sina tatizo na wewe kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo wewe, mimi sina ubaya na wewe. Tutaishi kama mwanzo na tushamaliza. Na hisi na wewe mpaka sasa hivi mwenyewe unajisikia vizuri. Ushajua ukweli. Uongo? Sawa sawa. Sasa basi. Na kuomba usijisikie vibaya, niache niende na safari zangu. Nimekusamehe na nimesamehe na yameisha. Sawa. Unanifahamu ndugu yangu? Nishakuelewa mimi vizuri. Lakini sasa umenisamehe ndani ya moyo wako kwa sababu uashindwa hata kuingia mbele ndani kuja kunisalimia. Kweli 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 hasa ukweli umenisamehe wewe. Ninga faka. Toka kule nakwambia siwezi kuja kwako kwa sababu ya mkeo. Au sijakwambia? Halafu chengine, nyumba hii mimi nishafanya ubaya, nishafanya fitna. Mimi nitawezaje kuja kuomba maji? Nitawezaje kuingia kwako? Ah, vitu vingine fikiria bana. Nafikiria sana lakini sasa na wewe jiongeze. Humu ni mwako. Ah, na humu ni nyumbani. Kwangu humo. Ndio. Sasa tufanye hivi. Yameisha. Kiro safi. Sawa sawa. Unifahamu? Acha niendelee na safari zangu. Haya shaba. Karibu sana. Asante sana. Sasa maji ya kunywa. Maji si. Nikapata baraka zako? Siku nyingine nitakuja kunywa maji. Ah, shaba. Tukijali. Wewe dangu wewe ile ndoa tena ndo basi. Hapana. Yaani mimi natamani nirudi kama saa hizi kwa ndoa yangu, lakini ndo mwanamume kanirudisha nyumbani na ukiangalia hajaniacha bado. Sasa wewe unataka kufanya njia gani tofauti na ile kumu? Wait,